وجواره
لا إله إلا الله. أعلم.
السماء إذا تكبر عنده أدب وحسن القصد والإحكام. لا إله إلا الله وتوافق المأمون فيه وكان فيه صدر المكان معظم وإمام من أهل معرفة وأسمى سيرة والحاضرون عن السوى الموام. لا قد أحرقته لوعة وغرام وتهيج أشواق به ولربما جذب المريد فيعتري بهيام. لا إله إلا الله لهو ولا يغنى بذا تكرام. قد قلت قولي بالوفاق لسيدي بدوي أحمد لست فيه غلام. أنا عنده ولي الفخار غلام هو تلقاه وللحبش علي قلت بهمته اعتلت أقوام. لا إله إلا الله وهو الذي قد قال ساقينا النبي صلى عليه إلهنا العلام ادعوا لناظمها محمد بن علي عفوا ومغفرة ببلدة لام. فالحمد لله رب العالمين.
على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم عليه يا مولى.
Tunashuhudia pamoja na udogo ni
ndio ambao sisi mpaka leo tunapata hisia kwamba ni jambo la muhimu, baada ya bwana mkubwa alishughulika na jambo hili, basi ni jambo kubwa. Lakini kwa nini Sheikh Muhammad bin Alugu pamoja na elimu zake na ukubwa wake akawa shughulikia mambo kama haya? Angetosheka tunakusomesha ikawa limetosha, lakini kwa nini ilikuwa akishughulikia mambo kama haya? Sababu alijua utukufu wa hadhara hizi na kudhihirisha mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imekuwa akibadilika kabisa ikifika wakati kama huu. Lakini hili jambo la Sheikh Muhammad Ayubu kubadilika kwa ajili ya kumswalia Mtume, kwa ajili ya kumpenda Mtume ni asili. Kuna sahaba mmoja alikuwa akiitwa Thurqani. Thurqani ilikuwa ni katika watu waliompenda Mtume mapenzi ya dhati ya kweli. Ilikuwa hawezi kumkosa Mtume kwa dakika, kwamba Mtume hajamuona kwa masaa kadhaa haoni raha. Siku moja Thurqani alimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kumsalimia baada ya kuachana kama kitambo cha masaa mawili matatu. Mtume amwona Thurqani hali yake si nzuri. Mtume amwambia Thurqani, ma ghayyaraka lawnuka, jambo gani limekufanya wewe rangi yako imebadilika kama vile mtu waumwa? Thurqani amjibu Mtume amwambia, ma bi maradhin wala watan, mimi sina maradhi yoyote wala sina machungu yoyote yaliyopata, ila na tatizo moja mwenye Mtume wewe labda ufahamu. Amwambia, mimi nisipokuona wewe basi napata maradhi sio julikane hata wapi mpaka nikuone. Halafu kinachonifanya mpaka nikukosa raha ni kwamba hapa duniani nakukosa kitambo kidogo, napata tabu namna hii. Je, kesho akhera mimi na wewe tutakuwa mbali mbali, tutakuwa na hali gani? Wewe ukiingia peponi na mimi nikiingia peponi, daraja yako iwe juu, mimi nitakuwa daraja chini, sitakuona. Jambo hili linanikosesha raha. Na vile vile pepo pia naweza nikaikosa toka kusasa sitakupata Rasulullah. Hili jambo ni alinipa raha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufariji wapenzi wa Mtume. Asema Mwenyezi Mungu, wa man yutillaha wa rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Ndio bali sio na wasiwasi, aya imeshuka kwa ajili yako. Watu wote ambao wanatoa Mwenyezi Mungu na Mtume watakwenda kuwa na manabii kwenye daraja za manabii, na watu wasema kweli na mashahidi. Kwa hivyo moja katika faida za kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwenda kukaa daraja kubwa za manabii. Kwa hivyo ni jambo ambalo waangalia, kwa kuwa sasa angalau waweze kuiona hadithi moja mbele, sasa wasawirisha tabu ile ya Sheikh ilikuwa ni ipi, wajaribu kuingiza ingiza ndio hii ndio hii. Ndugu zangu Waislamu, nimepewa nafasi ndogo, nimerefusha, lakini yote ilikuwa ni kutaka angalau waweza kutekeleza amri ya Naibu Amiri. Mwenyezi Mungu awarefushie viongozi wetu umri, awape umri mrefu, waweze kutolea, waweze kutuelekeza katika mambo ya dunia yote na akhera yetu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hivyo, tumia mkubwa kesho inshallah. Kwa hivyo, sasa,
kutosha. Walio mbele yetu ni kwa mbele ya wana zetu watu wa usimamizi wa hafla hii. Waandae na maandao watu wa usimamizi yaje. Wakati mwingine atiafanta hapa kutombea Mungu. Mimi ndio wanaanza nao. Watukufu wa Islamu, sisi vijana tuelekea nini na wale watu wa